Tungependa kumwoji na tujue mengi kuhusu yeye. Okay, nikiangalia katika upande wangu kuna msanii na sitamtambulisha, tujitambulisha mwenyewe kwa majina ya usanii. Jina yako kamili unaitwa nani? Jina yangu kamili naitwa David Mutua Lewis. Jina ya usanii naitwa LMD. LMD? Yeah. LMD. Yeah. Kabisa. Na hii safari ya muziki ulianza muda gani ama miaka ngapi iliyopita kutoka hapo nyuma? Hii safari ya muziki sijaanza mbali, lakini tangu nikiwa mtoto nimeishi na mamangu. Madhe ameishi akiwa mtu anaimba, lakini sasa akani inspire sana. Sasa venye nimeenda college, nikapatana na wasanii fulani hapo, mabesto wangu PhD na Wizard Club, nikaona venye wanaimba wakani inspire zaidi. Hadi siku moja ikafika, sasa nikaenda nikatafuta biti, nikaanza kuteremka na ngoma fulani hapo hivyo. Sasa venye nimeteremka nikasikia ai, kumbe niko na flow. Sasa venye nimesikia niko na flow, nikateremka na moja nikaandika. Sasa nikasikia kuona sasa hao marafiki zangu hizo kwa na PhD wakaniambia niko sawa. Sasa nikaamua sasa kuja kutoa wimbo sasa. Oh, na tukianzia safari ya muziki, ngoma yako ya kwanza umeandika lini? Ngoma yangu ya kwanza, mwanangu wa kwanza nimeandika siku mbili zilizopita. Sasa marafiki zangu hizo ground na PhD wakaiangalia wakaniambia hiyo ngoma kulingana na venye wanaona si mbaya. Ndio hata kama nimeanza nikiwa mtu mzima, nikitengeneza hit nitusaidia sana kimaisha. Okay, hivyo hii ndio ngoma ya kwanza utakayoitoa hivi karibuni, tunasubiria sana kwa hamu na gamu. Na studio gani unaenda kufanyia muziki ngoma yako? Studio nimefanya uchunguzi na nikasikia ni studio nzuri hapa Bika. Nyingine hapa inaitwa Exwood ya producer anaitwa Samsado. Hiyo studio mwenyewe nimesikia ni studio nzuri, na nitaweza kunimaketia hadi nyimbo zangu hadi nibuke sasa kukuwa msanii wa kweli. Sasa msanii sasa. Yeah, naam kabisa. Na venye unaweza tucheki hapa hivi, tuko nje ya Exwood Entertainment ambapo tunamsubiria producer wa nguvu sana Sam Zido, ambaye amefanyia wasanii wa nguvu kazi kubwa kabisa, akina Calligraph Jones, Wesley, PhD Wiza, kazi safi sana. Na leo tunasubiria kijana wetu kurekodi ngoma yake, na huu bitawapamba mazeni, itafika mtaani na mtaitii sana, si ndio? Big up sana. Mungu akubariki sana. Hiyo safari yetu ya muziki, tuna expect Mungu anaendelea kutuendeleza na kuinua zaidi. Ya, tuchekea na wakati mwingine. Tumeshukuru sana.